ya kujimaya maya kwa watu wa Mulembe. Na mnunguniko kwa wakereketo wa chama cha chungwa. Kisa na sababu. I, Musalia Mudavadi, wish to announce that I'll be offering myself as a candidate for the office of President of the Republic of Kenya on the ticket of the United Democratic Forum Party. Yeye ni rafiki, aende, amekuwa mwanafunzi nzuri, nafikiri amefuzu, sasa aende kwa kiwanja, tutakutana naye kwa kiwanja. I have resigned as the ODM deputy party leader. Amegopa kushindana, amekuwa mwoga, amehoka. Na kiini cha Musalia kuhamia chama kingine? Uzuri ni kwamba amejua kwamba ODM kulikuwa na kunguni. Alivumilia sana, akatumia dumu kwa muda mrefu. Chawa kwanza ilimvamia, yeye hakuona. Kunguni wakamvamia, sasa akachelewa. Sasa siafu ndio ilimwamucha sasa kwa kitanda ndani ya ODM. I will, however, continue to serve as Deputy Prime Minister and Member of Parliament for Sabatia constituency. Huwezi kutenganisha nyama na supu. Ukasema kwamba daktari alisema ni sile nyama ya ng'ombe. Uchemshe nyama ya ng'ombe, uitoe weke kando, alafu unywe ile supu, useme kwamba haya ni maagizo ya daktari. Kusema kweli hilo haiwezekani. Hiyo ni ishara kwa wale wanaoendesha chama ya kwamba chama isiendeshwe kama chombo ama biashara ya kibinafsi. We said this thing is not a political party anymore. Hii imekuwa dini na inatakana waabudu mtu mmoja. Watu walifikiri mimi na Ruto ndizi wanda wazimu. ODM is a sea for anybody to leave the comforts of this sea to go to the discomfort of a small pond. It's really unfortunate. Mambo hayo. Upande wa pili. Nastaka kusema kwa bwana. No, the young man. Bwana Musila. Baba alipata ujumbe mahsusi alipozuru Kitui. If you are going out at the end of next this year, don't look far. Put this in the hands of a woman. Your country will be safe. Aha. Mambo yaliyomtekenya baba na ambayo pengine ingekuwa bora kuyazungumzia kimombo. I speak very fast English like Kalembe Ndile. So let me use the national language just like my colleagues. Ala. Lipi lilomuudhi mheshimiwa wa Makadara? Watu wanazunguka tu kuomba urais na Wakenya wako na shida. Na mheshimiwa, hawa ndio watu walikupigia kura. Hawa ndio watu ukisimama tena watakupigia kura. Oya. Na wakulaumiwa kwa ajili hiyo. Commissioner wa polisi aheshimu wa Kenya. Tumeona wa Kenya vile wanafanywa. Polisi ni wazuri sana. Hakuna polisi anaweza finya mbunga sehemu nyeti kabla hajapewa oda na commissioner wa polisi. Kumbe. Na siasa za mrengo wa G7 zimefikia wapi? Ndani ya G7 ukitaka watu wa pesa mingi wako ndani. Akina Uhuru Kenyatta. Ukitaka wajanja kwa siasa wako ndani, akina Ruto wenyewe. Ukitaka watu wa sarakasi na ukarabati, sisi tuko ndani, mimi na Songo. Tuko Ford Kenya! Simba! You can feel the power. Sasa tumalizie na kujipodoa, kujipamba na kujitona kwa tausi Oriero Gomanduli. Aliyehamia Ford Kenya hivi punde. Kigeugeu cha wanasiasa bila shaka. Twende. Hey. Asante sana. Ali Mtenzi. Simba. Makala ya heka heka.
You can feel the power, eh?